Yes. Yangu ni kutembea na waheshimiwa sasa hivi maisha yangu yameomoka. Unasema uende ukafanye. Ah, nimekuja kutafuta kiti ya maana na kaanga nyumba yana ka kiti fulani kanakaa kama mganga. Atika kiti kinakaa kama mganga. Kama mganga. Sasa hivi nimekuja hapa tu refurnisha Tika Road kutafuta kiti yenye neza. Naweza tembea nayo kama mwanamke naweza kaa nayo ndio ni host wa baba askuli kweli. Yes. So umesema leo umekuja hapa kwa turi furniture ili ubai kiti, viti. Eh nimekuja kama ya pesa ngapi hivi? Because nimekuja kubai viti. Hapa hivi kuna viti affordable kwa mahasola na kuna sisi matajiri. Unajua mahasola ni kama nyinyi na kina Kimbi Kimbi. Pia kuna yenu. I mean yenye ya masola. Ni la Kimbi Kimbi. Hiyo yenye ya masola zetu za ma rich people. Ndio nimekuja kubai. Yes. Na kwa Facebook umekuwa ukitrend pale kwa mtandao. Juzi tuliona pale ukiwa kwa Kobina. Eh. Na no tuliona pale uliago Bina. Kwani tena Obina ni mimi. Obina yeye ananitaka mimi simtaki. Vile nyinyi mnaona. Yeah, Obina anatamani kwa maisha ni kwa mke wake wa ndoa. Lakini mimi simtaki. Obina ana magari mingi. Obina anavaa suti za mapasta wa kutuomba mbao mbao hapo town. Yes. Umesema Obina ana magari mingi. Obina kitu yako naye ni pesa but yeye naye na want some ni kitu tofauti sana. Obina. Obina mwenyewe ndiye anataka. Me I'm not wanting him. He's the one wanting me. Yes. Umesema you are not wanting Obina, he's the one who is wanting you. Obina is the one who is wanting me. Ananifuata kila mahali, anasema oh be my wife, sijui nini. Yeah, but mimi sitaki Obina. I swear. Sasa mimi ni mtu wa mimi nataka wanasiasa. Eh. Hey. Wanasiasa. Sure bet, wanasiasa wako na pesa wao, ndio wanatunza wasiana kuliko serikali. Yes. Talking about watu wa siasa. Tuliona pale ulipelekwa date kubwa sana na Alan Chesang. Crash wa moyo mali safi handsome politician in East and West Africa mali safi the rich politician in Kenya ako na baby face ni tall and light skin Alan Chesang ule tall and light skin wachana na kina watu kama kina Kimbi Kimbi tall and dark yani anakaa nguvu za giza Alan Chesang and silly mistake tungeza ligi ji katoto mali safi kako na sura ya pesa yes Yeah. Talking about Kimbi Kimbi, tulikuwa na Kimbi Kimbi juzi kwa interview. Akasema hiyo date, hiyo date yako na honorable Alan Chesang, wewe uliforce sana because umekuwa na juju wa kwa trap wanaume politician. Ni mwaka kuforce, yani watake wasitake, wataniita mzazi. Mimi siongeangi na wale mavu kama kina Kimbi Kimbi. Yes. Siwezi ongea na watu wale mavu. Kimbi Kimbi mwenyewe jacaranda naishi kwa container. Yeah. Siyezi, Kimbi Kimbi siyezi kompiti na ye kwa maisha. Kimbi Kimbi na ye tukizanda tumia t-shirt yangu kama pampas ya watoto. So Kimbi Kimbi is not at my level anymore. Hata hapo wa Kimbi Kimbi yari nipatia Obina yo chance. Yeah. Juhati niso Obina yako na pesa. Yes. So mimi tuambie yo date kulikuwa vipi jameni. Ulipelekwa pale na honorable Alan Chesang. Kulikuwa vipi yo date? The date was wow, wonderful. Ilikuwa wow. By the way tulispend a lot, tulitembelea Mercedes Benz. Ile Mercedes Benz yenye tulitembelea hiyo ni gari ya governor wenu wa kina Kimbi Kimbi kwa Kisumu. Hiyo Mercedes yenye tulitembelea. Hata si gari ya governor juu na shuku kwa kina Kimbi Kimbi. Governor anatembea na V8 ya wamama. So mimi nilibebewa kwa Mercedes Benz. Yes. Nikienda kukula Karen. Yaani lunch yangu ilikuwa rendi ya Kimbi Kimbi ya miaka 10. Hii Nairobi. Lunch yako ya lunch yako ya date ilikuwa nini? Rendi ya Kimbi Kimbi ya miaka 10 hii Nairobi. Yes. Miaka 10. Miaka 10. 10 years. Yes, nikaenda nikafanywa manicure, pedicure, out cure. Every cure. Yes. After that Alan Chesang alikwambia nini? After that they aliniambia na nyumba yangu hiyo viti zangu za Zimbabwe ndio nimekuja kutafuta kiti ya maana. Ah, amekugift. Si ndio? Nilitoka huko na dosa, mimi ni milionea mpaka uone nimeweka makucha. Ah, unakaa mrembo. Mrembo. Mpaka sura imeanza kukua laini. So umesema but Kimbi Kimbi alisema wewe ndio uliforce hiyo date. Mimi si kuforce ni yeye aliforce. Kimbi Kimbi is the one aliforce issue. Yeye ndio force issue. Kimbi Kimbi ana dating wazungu wenye ni wa refugee wa America wakikuja Kenya. Maskini wa America wakikuja Kenya, wenye wamefukuzwa wa America ndio Kimbi Kimbi anaangukianga. Anaangukianga wazungu maskini. Mimi siwezi kimbizana na wazungu wa majuu na Kenya kuna matajiri. Mwaka ni wakuforce, niliforce issue, nikapelekwa watu saini kwa na pesa naweza manage Kimbi Kimbi na entire jacaranda. You can manage Kimbi Kimbi na entire jacaranda? Yes. Wote hata wakitaka niwahamishe jacaranda tuwapeleke Karen, wapigie umbea yao Karen naweza. Yeah.
So after date now with Alan Chesang, what next? Una date tena nani? Nani anakupeleka nje? Hakuna mwenye mwingine ananipeleka nje. Alan Chesang ashamaliza hiyo chapter, jua ni masafi na yako na pesa. Mbona nikimbizane kwa watu wenye watanipatia watoto wenye sura bad looking? Ni kwa kikwa Alan Chesang hapo hivyo, na next trip ni Dubai. Kimbi Kimbi alienda Dubai kama msaada. Mimi naenda sasa kama kama tajiri. Hadi Kimbi Kimbi alienda Dubai kama msaada? Yeye alibeba kama mzigo akapelekwa Dubai. Bali amesema wewe mkizaa na Alan Chesang mtazaa mtoi mkebe. Gunia. Mkebe wapi, nakwambia Alan Chesang ni chopa my friend. Yeye alikuwa president hapa KU. Alianza kukua leadership akiwa university. Mimi ndio najua kichwa yangu ni empty debe. Akili ya Chesang itasaidia mna mtoto. Pesa ya Chesang itasaidia mtoto ashika akili. Tunalipa walimu waeke akili kwa sababu tunajua mtoto ni mjinga kama mama yake. Yes. Umekubali wewe akili yako ni mkebe? Ah, mimi akili yangu naye ni mkebe, lakini kwa bwana hapo akili si mkebe. So mukiblend, mtoto atakuwa sawa. Eh, mtoto atakuwa chopa. Atafanana na baba yake because baba yake ni very handsome. Eh. Eh, huwezi kuambia hata Alan Chesang na wanasiasa wengine. Huyo jamaa ni mali safi, ni person. Wacha hawa wanasiasa wengine na wasanii. Kimbi Kimbi hata akinunuliwa iPhone baada ya filter hawezi change Kimbi Kimbi. Atabaki kukua nguvu za giza. Yes.